Hivi unafahamu mambo ya kufanya ili watu wakupende zaidi, iwe ni kwenye biashara, ujasiriamali au uwekezaji? Sawa. Kwenye dunia ya biashara, mahusiano mazuri na wateja ndio msingi wa mafanikio ya kweli. Watu hawakumbuki bei ya bidhaa zako kwa muda mrefu, lakini wanachokikumbuka ni huduma nzuri uliyowapatia, yani customer experience. Ukiwa mfanyabiashara unayependwa na watu, unajiongezea nafasi ya kuuza zaidi, kupata wateja wa kudumu, kuvutia wawekezaji, lakini pia kujenga jina linaloaminika sokoni. Japo kwenye masoko ya sasa ushindani ni mkubwa sana, lakini bado kuna nafasi kubwa ya kufanikiwa kwa wale wanaojua umuhimu wa uaminifu, utu na heshima kwenye biashara. Katika somo la leo nitakuelekeza mambo muhimu unayoweza kuyafanya ili watu wakupende zaidi. Jambo la kwanza, kuwa msikilizaji mzuri. Mara nyingi wajasiriamali wanapokutana na wateja huwa wanafanya haraka tu kuelezea bidhaa zao badala ya kusikiliza mahitaji ya wateja wao. Ukimsikiliza mteja kwa makini, unamfanya ahisi anathaminiwa, na hapo ndipo unapojenga uaminifu ambao ni msingi wa mahusiano bora ya kibiashara. Jambo la pili, onyesha shukurani. Mjasiriamali anayewashukuru wateja wake ana nafasi kubwa ya kuwafanya warudi tena na tena. Kusema asante ni kuomba tena. Hivyo neno shukurani hubadili uhusiano wa kawaida kuwa wa kipekee na kumfanya mtu ajione kuwa ni sehemu ya mafanikio yako. Kabla sijaendelea, kama unapenda kujifunza kuhusu biashara, ujasiriamali na kujitegemea kifedha, basi hii ni channel yako. Subscribe sasa ili upate maarifa ya kibiashara, ujasiriamali na kifedha. Kila tunapo-upload video mpya zitakazokufanya ujifunze masomo muhimu na kukuweka mbele kwenye biashara, ujasiriamali, uchumi na uwekezaji, kwa sababu kila video ni fursa ya kujifunza kitu kipya. Tuendelee na jambo la tatu, kuwa mwaminifu. Katika mazingira ya kibiashara, watu hawavutiwi tu na kile unachokiuza, bali pia na tabia yako. Uaminifu huleta wateja wa kudumu na kujenga sifa nzuri kwenye biashara yako. Jambo la nne, kuwa mtoaji. Mjasiriamali anayetoa maarifa bure na kuelimisha wateja wake kwenye mitandao ya kijamii hujijengea heshima na ushawishi mkubwa. Kuwa mtoaji kabla ya kuwa muuzaji. Watu wanapenda kusaidiwa, si kuuziwa tu, na kwa kufanya hivyo utajenga biashara yenye mizizi ya kweli ya mafanikio na inayodumu. Jambo la tano siku ya leo ni kuwa mvumilivu. Watu wanaopendwa sana kwenye biashara ni wale wanaojua kuwa kila mteja ana wakati wake na nafasi yake ya kuamua anunue au asinunue. Wewe kama mfanyabiashara unapaswa kuwa mvumilivu, kwa sababu uvumilivu ni nguzo muhimu kwenye biashara ya aina yoyote ile. Naamini utakuwa umejifunza. Usisahau kushare video hii na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Hili ni darasa la biashara na ujasiriamali. Asante.